بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ندغزانغو كتك إيمان بعدكم حميدي نكم شكور الله سبحانه وتعالى. نبلا شك حكونا وكحميديوا نكشكوريوا والله ثم والله زيد يا منيزي مungu سبحانه وتعالى. yote ambayo wewe unayamiliki katika mali na afya na chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, jua shukrani yako wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kumshukuru na kumhimidi. Neema ambazo unaziona kwa macho yako na neema zingine ambazo unazihisi hisiyatan, hauwezi ukazishika lakini unahisi. نعمة إيمان، نعمة السعادة، فراها، نعمة ينجيتو كما الوسيمة من يزمون سبحانه وتعالى. وإن تعد نعمة الله لا تحصوها. لوزان قد كإيمان بعد يكم حميد الله أنا يفوت نيولي أمباي من يزمون أمم بالشرف بعد يكتجوا يلي أنا تجويه نانمت من محمد صلى الله عليه وسلم صالة نسلام قمت من محمد صلى الله عليه وسلم ندرجة نشرف نكسمه ومذنبي نلال وكير وندام نكو ذللش وندام jambo ambalo ukiwa nalo wewe unapokuwa mbele mwanadamu wenzako na kudhalili jambo la deni, kudaiwa deni, basi dawa yake ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusainishie wewe kulipa madeni yako, basi alayka bisalatu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam au kama jaa fi al-hadith. Lakini hii ibada ya kumswalia mtume wengi wetu tumeghafilika nayo, tumesahau kwamba hii ni mojawapo katika kurubat kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametilia mkazo akasema, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na baada hapo kama alivyotufunza mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wa kukumbushana, wasia ambayo ni khalida, wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu, taqwallah, ucha Mungu ndio unwani ya saada fi ddarain fi dunya wal akhirah. Wewe ukitaka maisha mazuri, ukitaka watoto wako wawe wazuri, ukitaka riziki halali, ukitaka salama baada ya kuondoka duniani,
ukaacha watoto wako na dhuria yako katika hali nzuri, basi alayka bitaqwallah, mcha Mungu. Manake kumcha Mungu ndipo kunapatikana yote haya ambayo mimi na wewe tunayotaka. Lakini la kusikitisha ni kwamba huku kumcha Mungu, hawa maneno ya kukumbushana taqwallah yamebaki tu katika khutba za Ijumaa na katika minasaba ya harusi na katika vitabu vya hadith na katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema mara nyingi, napenda kukumbushia Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake kizuri, kitabu ambaye kila talib al-ilm inampasa awe nayo nyumbani, Jami' al-Ulum wal-Hikam. Hichi kitabu amesherehesha 40 an-Nawawi ahadith, na alipofika mlango wa taqwallah wa ucha Mungu, ana maneno yake mazuri ambaye yuktabu bima yadhhab. Anasema ان الواعظين بها كثير والعاملين بها قليل. حقيقه wale ambao wanazungumzia ucha Mungu kina sisi na wengineo ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi, wenye kumuogopa Mungu ni wachache mno. Taqwa Allah, taqwa taarifu yake ni fupi, wewe fata amri za Allah, kaa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Hiyo ndio takwa. Bas, sio wewe kuvaa nguo ambazo zimechanika chanika, zimeshonwa shonwa zuhud. La, takwa ni kufuata amri ya Allah na kukaa mbali na makatazo ya Allah. Ndugu zangu katika imani, hakuna mbora wa kuzungumziwa katika mazungumzo zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wote. Historia yake na tarehe yake ni atira, lakini historia yake ni pana na mengi ya kuzungumziwa katika maisha ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote ambayo utayazungumzia wewe ni khair. Anasema mmoja katika waandishi wa tarehe, anasema wengi wameandika vitabu, lakini vitabu ya tarehe wameandika na vitabu vinginevyo, lakini vitabu vinginevyo mtu anaweza kaandika fikra yake au mawazo yake, sio lazima wewe msomaji kumfuata. Yenda ikawa wakati mwingine aliandika kitabu ukaikhtilafiana tamaman kabisa, lakini tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapoandikwa ni wajibu wewe kuamini yale yameandikwa katika kitabu cha tarehe. Tumefahamiana Waislamu? Tarehe ya wengine na vitabu vinginevyo asiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio lazima ya kufuata, wala sio lazima kuafikiana na mwandishi wa vitabu, lakini yule ameandika tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe na mimi ni wajibu kuamini yale yaliandikwa pale, bali ni katika imani. Na moja katika matukio adhim ambaye alibadilisha tarehe ya wanadamu ala litlaq, tarehe ya wanadamu kabla hapo walikuwa si wanadamu bali ni wanyama, wakidhulumiana, wakinyanganyana, wakizini, wakifanya kila aina ya dhulma, mpaka alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moja katika tarehe yake ni tukio lile la yeye kuhama Makka kuja Madina, tukio la hijra, alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuama Makka kuja Madina. Tarikh ilibadilika baada hapo, na ndio maana masahaba hakuna jambo walikuwa kilizingatia katika maisha yao ya kidunia na kiibada zaidi ya kwamba wao walianza mipangilio yao yote baada ya hijra ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalenda ya Kiislamu ambayo ilikuwa ndio mwongozo wa ibada zote za mwaka mzima ilianzia baada ya Mtume kuhama Makka kwenda Madina, na katika tarehe zingine za kidunia vile vile. Na ndio maana masahaba waliweka alama benchmark katika masala haya ya siku hii ama mwaka huu alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba
رضوان الله عليهم جميعا unapozungumzia masahaba hauzungumzii watu wa kawaida ni watu ambao wamemshuhudia mtume sallallahu alaihi wasallam watu ambao walikuwa kisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakikosolewa na Allah subhanahu wa ta'ala wakielekezwa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bin mas'ud anasema maneno yake ambayo yanaandikwa na wino wa dhahabu anasema man kana mustannan فليستن بمن قد مات فان الحيلة من الفتن ikiwa unalazima ya kumfuata mtu kumwiga mtu unatafuta role model basi jilinganishe na ujifananishe na waliokufa man hum ulaika ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yule yuko hai unaweza ukamfuata shekha wako au mwalimu wako au yoyote yule lakini maadamu yuko hai hajaaminika na fitna anaweza kuwa na msimamo leo kesho akabadilisha msimamo na haya tumeona lakini wale waliokufa wameridhika na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ameridhika na wao na mtume yuko radhi nao hao ndio kuwafuata hawa walikuwaje katika hii ama katika hili tukio la hijra kando kumzungumzia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa masahaba ambao mtume sallallahu alaihi wasallam anasema خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وبرات ني wale ambao wameishi na mimi huyu anayezungumza ni as-sadiq al-masduq mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora watu ni hawa masahaba ثم الذين يلونهم kisha wanayefuata miaka 100 ثم الذين يلونهم kisha miaka 100 mingine hawa ni masahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam عندي الله كوصيف كنتم خير امه نين ني امه بارا ني ناني يا ابو بكر نا عمر نا عثمان نا علي نا سعد نا مقداد نا وغيره هسه ها ketika haya ambao yalikuwa katika tarikh ya hijra tunataka tuzumzie durus na ibr katika maisha ya baadhi ya sahaba walipokea vipi walikuwa vipi hali zao katika maisha haya ya kuwa na bwana mtume na kisha kuhama hali yao ilikuwaje jambo la kwanza kabisa ambalo linapatikana katika ujumla wa faida na durus na ibara katika maisha au katika kuhama Makka kwenda Madina jambo la kwanza lilikuwa ni tadhhiya sacrifice watu waliacha yao wanayapenda wanayamiliki wakawa wanamfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Salama radhiallahu anhu aliposikia amri ya kuhama Makka kwenda Madina yeye alikuwa katika watu wa mwanzo vile vile ambao walijiandaa kumfuata mtume au kufuata amri ya kuhama Makka kwenda Madina Abu Salama anatayarisha mnyama wake ngamia yake na mke wake Umu Salama na mtoto wake Salama wanajitayarisha kuhama Makka kwenda Madina habari zilipoenea katika mji wa Makka wakafatwa wakaambiwa ama kaambiwa Abu Salama kwamba huyu kina Banu Makhzum wakasema huyu Umu Salama ni mtoto wetu kama unakwenda kumfuata Muhammad basi nenda wewe mwachie mtoto wetu Abu Salama akamwacha mke wake Umu Salama na akamwacha mtoto wake Salama kwa ajili ya kumfuata mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yani leo mtu amwache mke wake na muache mtoto wake sio kwa sababu ya kwenda kufanya jambo lingine sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sacrifice ambayo haijawahi kupatikana katika tarehe ya wanadamu isitoshe masaibu hayakuishi hapo Abu Salama alipoondoka Umu Salama akabaki pale watu wa familia Abu Salama wakaja kwa Umu Salama wakamnyang'anya mtoto wake wakamwambia huyu mtoto ni damu yetu sisi hauwezi kubaki naye wakawa wanavutana Umu Salama na familia Abu Salama mtoto yuko katikati mpaka wakamnyofoa mkono mtoto ule Salama toa wakafuta mkono wake mtoto anavutwa akanyang'anya Umu Salama mtoto mtoto amekwenda mkono umeshavunjika mwaka mzima Umu Salama anateseka na mlilia mtoto wake. Anamlilia na mume wake.
lakini akija akiulizwa umebadilisha msimamo wako asema la nataka niende nimfuate mume wangu alikokwenda kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sacrifice ambayo tarehe haijawahi kupitia wala haitopitia kwa sababu wamepita watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaleta tena ila kiyama saa. Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu, huyu Suhaib ar-Rumi amekuja Makkah dhalilan, hana chochote, fakir, hana chochote, amekuja amefanya biashara Makkah, amepata mali. Ilipotangazwa hijra akachukua mali yake anamfuata mtume. Makuraishi walimfuata akamwambia, wewe Suhaib ar-Rumi umetoka Roma, wewe huna chochote, umekuja umefanya biashara kwetu, umepata mali kwetu, chagua aidha maisha yako au mali yako. Na Suhaib ar-Rumi alikuwa ni mahiri kupigana, akamwambia kama ni vita hamniwezi, lakini ikiwa nyinyi mali ndio mnataka na nikiwapatia mali hii mtaniacha nimfuate mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mimi niko tayari kuwapatia, mnasemaje? Makureshi wakasema kama ni mali unatuachia, tuachie mali, wewe nenda bila mali. Nani leo anaweza kaacha mali yake, akaacha mke wake, akaacha watoto wake kwa sababu ya kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo jambo kidogo tu, fitna kidogo ikitokea, kazi au biashara, mtu anachelewa hata sala tano ambayo ni wajibu juu yake, anakuambia ni kazi bana, nimechelewa, bosi yangu hakubali niswali msikiti nyume kazini, inabidi niswali sala zote, niswali adhuhuri na alasiri na magharibi, niziswali nyumbani nikishafika kwa sababu ya kazi. Naam, pamoja na kwamba kazi ni muhimu, lakini kazi hiyo aliyekuruzuku ni nani kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Leo watu wako tayari kuitupa dini yao kwa sababu ya dunia. Ndio alisema Mtume صلى الله عليه وسلم, sayati ala nasu zaman, itafika katika zama, asabir ala dinihi kalqabd ala aljamr, itafika wakati mtu kusubiria dini yake, kushikamana na dini yake ni sawa sawa na mtu kushika makaa ya moto. Dini ikiwa moto unaitupa bana, ah, bora ni safe, yani ni hifadhi maslahi yangu ya dunia, watoto wangu watakula wapi, nitalipa wapi mimi kodi? Umesahau kama Allah huwa ar-Razzaq. Hawa waliacha mali yao, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao kwa sababu ya kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ile sacrifice, ile funzo la kujitolea muhanga dini haijawahi kupokewa katika tarehe ya mwanadamu zaidi ya maswahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika maswahaba zake mtume walipitia masaib ya kupigwa, ya kunyanganywa, ya kufanywa kudhalilishwa, na ndio ikawa ndo sababu ya kuhama. Mtu yuko tayari kuacha yote yale ili amfuate mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotangazwa hijra, Abu Bakara na Himma anataka kuondoka na watu wa kwanza sabiquna alawwalun. Mtume anambia intadhir, wewe ngoja, wewe utaondoka na mimi. Abu Bakara anasema, anamwambia mtume, umenichagua mimi as-suhba ya Rasulullah? Anamwambia naam, wewe ndio mimi naondoka na wewe. Abu Bakar miezi minne kabla anatayarisha wanyama, anatayarisha safari, safari ambayo ilibadilisha tarehe ya wanadamu, safari ambayo ni hatari. Abu Bakar anajua kwamba huyu naenda naye ni mtu aina gani, mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu aina gani, nani kina nani wanamtafuta, wanamtafuta hai au mayit. Abu Bakar radhiallahu anhu wanaondoka msafara bil mukhtasar, anakimbia mbele, anaangalia, anarudi kulia, kushoto, nyuma, anaangalia kama kuna maadui, mpaka wanafika katika ile ghar Thawr. Wanaingia pale, Abu Bakar anambia Rasul, ngoja niingie niangalie kwanza. Anaingia ndani, anaangalia kama kuna usalama, kama kuna mnyama, kuna chochote pale, kisha anamwambia mtume, ingia ndani. Alipoingia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume na kuchoka, amejieka, anajinyoosha, analala juu mapaja ya Abu Bakar. Mdudu au mnyama, kuna sehemu moja ambayo ilikuwa bado ni wazi, Abu Bakar ameweka mguu wake kama wanaosema ahlu tarikh. Akaja mnyama au mdudu akamdunga Abu Bakar kwenye mguu wake. Abu Bakar hataki kutingishika, hataki kupiga ukelele, machozi yanamtoka kwa uchungu.
mpaka yale machozi yanamdondokea kwenye paji la mtume swalla allah alayhi kwenye mashavu yake. Mtume anashtuka, anaambia rasulullah, nilikuwa nahofia kukua mshaa. Wakitahanaki makuraish wameshafika kwenye mlango, wamesimama wanataka kuingia. Abu Bakar anaingia hofu kwa rasulullah, wameshafika wakiangalia chini watatuona. Mtume moyo wake uko kwenye tumanini, ana yakini na nasra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar anambia rasulullah, hawa jamaa wakituua sisi hapa, mimi potele mbali, lakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, dhulma itarudi, balaa itarudi wa ukiuawa. Mtume anamwambia maneno mazito, maneno ya tauhid, maneno ya yakin ambaye kila muislamu anafakuwa nayo, wanathika na Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Abu Bakar, anaambiwa na mtume, ma dhannuka bithnin ya Abu Bakar, Allahu thalithuhuma. Unadhania nini ya Abu Bakar unapokuwa wewe na mwenzako isipokuwa Mwenyezi Mungu ni watatu wao? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasadikisha katika maneno yake, wa idh qala li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wewe una wasiwasi gani? Unahuzunika kwa nini? Hakika Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Yaqeen. Lakini sisi tuko wapi? Sisi dunia imetutingisha mpaka yaqeen yetu imekuwa na wasiwasi. Hatujui ni yapi ya kushika. Tushike dunia ama tushike Mwenyezi Mungu? Ndio matatizo yetu sisi hapa leo. Hatuendi mbele, hatuendi nyuma, kwa sababu hatuna thika na Allah subhanahu wa ta'ala. Nusra Allah hawezi kushuka kwa watu ambao wanashaka. Hata dua ya yule mtu ambaye hana yakini na Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake haikubaliwi. Tadhhiya, sacrifice. Wewe umefanya nini Uislamu mpaka sasa hivi? Au umeifanya nini nafsi yako? Ni mangapi ambao umeinyima nafsi yako ajili Allah subhanahu wa ta'ala? Kutokamana shahwa zako na matamanio yako kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umefanya mangapi? Sala alfajiri tu inakushinda ndugu yangu katika imani. Kusacrifice usingizi wako na kutawadha salatu alfajr, ambaye mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatu alfajr, mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man salla salatu alfajr fi jamaa fa huwa fi dhimmati Allah. Sala alfajiri kusacrifice usingizi wako kwa ajili ya Allah imekushinda. Hawa waliacha mali zao, wakaacha watoto wao, wakaacha yote haya kwa sababu ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio leo sisi mwezi huu wa Muharram, New Year, mnatumiana ma message ya New Year badala ya mtu kujuta na kuangalia na kuzingatia huu mwaka umeshakwenda mwaka mzima, nimefanya nini mimi, nimetanguliza nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfir rabbakum innahu huwa al-ghafur fastaghfiruhu. Alhamdulillah was salatu was salam ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwenu nyinyi mtume Muhammad ni kiigizo bora. Ikiwa wewe unataka kumfuata mtu, ikiwa wewe unatafuta role model ambaye atakayekuvukisha duniani salama mpaka akhira mpaka aljanna, basi mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Durusi ya kwanza ni tadhhiya, durusi ya pili ni watu kuwa na msimamo na istiqama katika dini. Potelea mbali dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam walipomuona Makuraishi kwamba yeye amekalia ngumu masala yake ya da'wa, na da'wa inazidi kushamiri, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia, ya Muhammad, ikiwa wewe unataka kuwa mfalme, malaknak, tutakupatia ufalme. Mfalme wetu sote sisi Waarabu. Ikiwa unatafuta mwanamke mzuri hasna, zawajnak, tutakupatia mwanamke tutakuozesha. Ikiwa wewe marid, allajnak, tutakutibu, tutakutafutia madaktari wazuri ili mwangu mzima kutibu wewe. Ukitakuwa wewe ndio kiongozi wetu, basi tutakuachia wewe ni kiongozi wetu. Lakini achana na haya,
hayako haya dini ya Uislamu achana nao. Na tunakuomba tumwabudu Mola wetu mwaka mmoja na wao mwabudu Mola wako mwaka mmoja. Wanafanya wanataka kufanya compromise. Wewe fanya hii na sisi tufanye hii. Na tukupatia yote unayotaka wewe. Kama ilivyokuja ala dhaifu riwaya, riwaya ambayo ni dhaifu lakini wanasema hadith wala haraj, ni kwamba mtume aliwaambia maneno mashuhur, law udhiyat shams ala yamini wal qamar ala yasari an atruk hadha al amr la atruk hatta uhlika duna. Law ji makuresh mtanipatia mimi jua hili, jua hili munipatie kwa mkono wangu wa kulia, na mwezi al qamar mkono wangu wa kushoto ni ubebe, yani mulipatie ufalme wote. An atruk hadha al amr, ili niache haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na da'wa na tauhid. La atruk sidwata hatta uhlika duna, mpaka mimi niangamie nimalizike. Anapo hongo wanataka kumhonga, kumlainisha mtume Muhammad ili asimam, abadilishe msimamo wake, aache yale. Ya salam, lao mtume na masahaba wangeona hali yetu sisi tunavyo compromise dini kwa mambo madogo tu, mambo madogo ya dunia. Utatafuta sababu kila aina, utatafuta fatwa kila aina ili uhalalishiwe yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuharamishia. Riba utatafuta, kila alim utamuuliza, kila sheikh akupatie fatwa ya uhalali. Na Allah amesema bai' biashara si kama riba, iko wazi, lakini wewe unataka kuifanya riba ni bai'. Unatafuta kila aina sababu, uswali nyumbani mwanamume, hali ni mbaya, sijui kuna nini mvu. Yani wewe uko tayari kukunja dini yako kwenye mkeka kwa sababu ya dunia yako. Mtume alipua yote haya lakini hakukubali, mpaka Utba anambembeleza. Utba bin Rabi ndio alikuwa mzungumzaji wa Makuraish, ndio alianza kumwambia, ya Muhammad unataka nini wewe tukupatie ibn akhi, eh mtoto ndugu yangu wewe. Lakini mtume alikaa ngumu, uko wapi huo msimamo Waislamu, msimamo wa kisawa sawa, msimamo ambao unakupatia wewe kuishi katika malengo ya kuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa ibada. Ibada ni msimamo, ibada ni mtu kusema hii ni halali na haramisha Mungu, na hii ameharamisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ukasimama hapo. Lakini sisi tutaleta kila aina tawili, tutabadilisha maneno ili tuweze kuhalalisha yale ambaye matamanio na hawa ya nafsi yetu yanayotaka. Jambo lingine ambalo linapatikana ni husnu takhtit, uzuri wa kuwa unapangilia mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba anapewa wahyi na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru akambeba kama Nabii Allah Suleiman, akakaa kwenye mkeka akapanda Makka mpaka Madina, lakini mtume na Allah au Allah subhanahu wa ta'ala alitaka mtume atufunze sisi Waislamu kuwa ni best of planners. If you are not a planner then you're planning to fail. Kama huna mipangilio katika maisha yako, jua umeshaangamia, umeshafashal. Mipango ni vipi? Angalia alivyohama mtume. Abu Bakar ametayarisha wanyama wa safari. Walipoondoka kutoka Makka hawakwenda moja kwa moja Madina. Waliingia kwenye ile Thawr, ile pango la Thawr, wakakaa ndani siku tatu na usiku tatu. Kwa sababu Makuraish walikuwa na moto ya kumaliza, ya kumtaka kumaliza Mtume Muhammad SAW. Wakakaa siku tatu, na nitaeleza ni kwa nini walikaa siku tatu. Walikaa siku tatu na usiku tatu ili wale Makureishi wakitoka waende watafute, wasijue wako wapi. Na pili, walipotoka katika ile pango hawakupita njia ya kawaida ya kwenda Madina, walizunguka kwa nyuma. Mipango. Allah anaweza kumbeba kama ya Rabb niondoe, na Allah kamuondoa, lakini mipango. Walipokuwa siku tatu katika ile pango, angalia mipango hiyo. Walikuwa wanakula nini?
wanakunywa nini? Abu Bakar, watoto wake Aisha na Hafsa ndio walikuwa kipika chakula wakiwaletea kwenye pango wakila Mtume na Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha wakishatoka zile footsteps, zile unyayo, zile alama, anakuja Amir na wanyama wake wale kondoo, anakuja na wadisha ile sehemu, wale wanyama wanakuja wanafuta zile footsteps. Manake Waarabu walikuwa very smart, very intelligent, kusoma zile kwatu za nyayo, planning, takhtit. Na baada hapo alikuwa anakuja Abdullah ibn Abu Bakar, anakuja usiku, anakuja kuwaletea habari za intelligence. Information is power. Anakuja usiku anamwambia ya Rasulullah na Abu Bakar, hali ya Makka sasa hivi, wanasema hivi, wanapanga hivi, hivi na vile, kaeni mpate information, kwa sababu information is power. Mipango ambayo Uislamu tu hatuna sisi. Tupo tu. Muulize Muislamu na malengo gani katika maisha yako? Una mipango gani wewe? Utamkuta mipango hana hata yeye ibada yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala hana. Kusoma Qur'ani, kufunga, kutoa, hana hana kabisa, yupo tu. Anasukuma maisha. Lakini Mtume alitufunza kupanga mipango. Analetea information. Na kule Makka amemwacha Sayyidina Ali kwenye kitanda cha mauti. Wale Makureishi, kila kijana katika kila ukoo wa Makureishi, vijana 46 47 wako nje ya mlango ya Mtume wanamngoja atoke ammalize. Nani yuko ndani amelala? Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Mipango. Wamengoja, wamengoja, mwisho wamevunja mlango. Wakiingia wanampata na Sayyidina Ali. Mtume kisha kwenda kitambo. Takhtit, mipangilio. Na hii ndio mipangilio ambayo Muislamu unafaa kuwa na hata katika maisha yako kila siku. Barnamiji yako ni nini? Programu yako ni nini? Jadwali yako ni nini kwa siku wewe? Diary umezijaza kwenye makabati yako tu, kila mwaka diary unayo. Hata siku moja kuandika diary yako hauna. Kwa sababu diary napewa na bure, unataka tu. Lakini watu wenye kutumia diary wakati mwingine hata si Waislamu. Ana mipango, anajua siku ya Jumamosi nitafanya hivi, nitakwenda kusoma kitabu fulani. Anajiwekea zile malengo ya kufanya mambo. Sisi hatuna mipango, tupo tu. Hata mipango ya wasia, tuulizane hapa, ni wangapi katika sisi wameandika wasia wao, ambaye ni sunna kubwa ambayo hatuandika? Wazee wangapi tuko hapa? Wengine wetu tumebakisha miaka chache tu, au mna mchache kuingia kwenye kaburi, haujaandika hata wasia wako. Planless, hatuna mipango. Lakini Mtume pamoja na kwamba anapewa wahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumnusuru, anatufundisha sisi kuwa na plan. Plan your life, plan maisha ya watoto wako, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiran, ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, katika haya ni mengi maulama wamekusanya, lakini ngefunga nukta hii ya khutba hii. Na nukta ya mwisho ni kwamba watu katika masiku kama haya Muharram, sio masiku ya kusherekea kama watu wanavyosherekea. Watu wanafurahi hapo New Year tumekuwa kama wanasara. Haya yametokea wapi jamani? Ya kutumiana salamu za Happy New Year na kufurahi na kusherekea na kupiga mabaruti na mafataki. Subhanallah. Mwaka unavyozidi kusonga mbele ndivyo unavyozidi kusogelea kaburi lako. Allah anasema ya alladhina amanu taqullah wa litanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mliamini nyinyi, mcheni Mungu kisha muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini. Happy New Year. Madha qadamt? Umetanguliza nini wewe mwaka uliokwisha? Umefanya nini wewe ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muhasabatu nafs, hisabu nafsi yako. Siku ambayo Allah atasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa hawa, lazima tuwaulize. Utaulizwa na Allah, wallahi utaulizwa sote, tena mubashara live. Hakuna turjuman, hakuna mtu ana translate maneno ya Allah kwako wewe.
الله anakusemesha mubashir ya abdi ulifanya kadha wa kadha tena mtume anatuambia katika hadithi maarufu anasema la tazulu qadam abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'a a'id aljawab bisual tarisha majibu weka hapa duniani jifurahishe jisaulishe kila wakati angalia masinema safiri fanya hivi na hivi unajisaulisha kufa lakini utakufa na utasimamishwa mbele ya Allah yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin tuma ma message tu happy new year umefanya nini mwaka mwako uliopita umefanya nini what's so happy about the year unafurahia nini mwaka uliopita dhunub taksir ngapi unazoowe ambao ulirekebisha umekosana ndugu zako husemi na wazazi wako majirani wanakuchukia alafu naambia watu happy new year umekosana Allah subhanahu wa ta'ala haumpatia Allah haki yake haki ya majirani haki ya mandugu haki ya waislamu haki ya wanadamu wewe ni dhalim Allah atakwenda kukuuliza an umri fi ma afna wa an shababi fi ma abla wa an malihi na mali yako litoa wapi wewe kula tu beba tu Chora mipango ya matendo ya serikali ndio imebaki wizi uliobaki leo. Paka waislamu wako ndani. Kula tu lakini wallahi satakif amama rabbak wahdak. Utasimama kwa Allah peke yako. Laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Pesa account iko wapi? Pesa serikali iko wapi ndio unakula wewe? Wadhifa umemisuse mali ya haram. Utakwenda kuulizwa na Allah. Hii dunia tunapita ndugu zangu, wallahi tunapita. Na nasema hivi kwa sababu tumekuwa roho zetu kaswa, zimekuwa ngumu, haziogopi tena. Hakuna mtu anaogopa siku hizi. Wachache wenye kuogopa. Riba, rushwa, ghish, uongo, twende kazi. Bora ni watoto wangu waina nyumba, niwe na gari nzuri, niishi maisha mazuri, nile vizuri. Bas. Fanya yote, lakini Allah anakungoja. Na mimi nazungumzia hasa ndugu zetu. Short baadhi yetu ambao wako katika uongozi waogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-imara huu uongozi ni hatari. Ni hasara يوم القيامه na ndama na majuto na adhabu alim. Abu Dharr al-Ghifari anaomba ya Rasul wa Amin anambia la. Hauwezi wewe. Sio kwamba hakuwa mcha Mungu. Baadhi ya maulama sema alikuwa mtu kukasirika hasa anakasirika haraka. Ikiwa leo kasirika amenyimwa wadhifa, je, wale wenye kula mali za watu, unaandika barua za uongo, unafanya miradi ya uongo, unakula zile pesa, yende ikawa wale watu hawajui. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Yawma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Leo una lawyers, leo ni mtu maarufu, lakini siku hiyo siku ya kiyama hakuna lawyer. Yawma la yanfa'u malun wala banun إلا من أتى الله بقلب سليم hakuna moto kids hakuna best lawyers lawyer wako ni amali yako lawyer wako ni wewe mwenyewe nafsi yako ndio itatoa ushahidi juu yako wewe ndugu zangu katika imani turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tufanye muhasaba haya masiku yanavyosonga sio masiku ya kusherekea ni masiku ya kuhuzunika nimefanya nini mwaka mzima huu Lailatul Qadr ilikuwa nilikuwa msikitini mimi nimefunga sita Shawwal haya ndio mambo yuulize nafsi yako wallahi kama ukuyafanya lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu ya Rabb umenifikisha mwaka mwingine na huu mwaka nimepata hasara kwa sababu hasara sio mtu kwa na mali Allah anasema kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah الخسران المبين زنقت كيمان تفاني محاسب كما رغو سيما سيدنا عمر حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا حسبوني نفس زينو قبل أن تحاسبون الله سبحانه وتعالى إن الله ملائكة يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم فك أسر المسلمين اللهم فك أسر المسلمين اللهم فك أسر المسلمين اللهم اشف مرضى المسلمين اللهم اشف مرضى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم السلام